Petro wa kwanza 3:7. Kadhalika nanyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Tumsifu Yesu Kristo. Anaongea kitu cha ajabu sana. Kaeni na wake zenu kwa akili, sio kiroho peke yake, kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo chenye udhaifu. Nani anachomaanisha ni kukipa chombo chenye udhaifu heshima? Unahitaji uwe na akili ya kubeba udhaifu wake. Kukipa chombo chenye udhaifu heshima, inahitaji uwe na akili ya kubeba udhaifu wake ili apate heshima. Na ili uweze kubeba udhaifu wake, unahitaji ustahimilivu, unahitaji uvumilivu, unahitaji akili ya kujua hapa niongee au ninyamaze, hapa nifanye au nisifanye, hapa nijibu au ninyamaze. Unahitaji akili. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Saa nyingine ni chombo kidhaifu ambacho ukijibu tu isivyopaswa kujibu umekibomoa. Ukiongea tu kwa staili ambayo haukupaswa kuongea hivyo umekibomoa. Sasa ili kukilinda kibaki na heshima pamoja na kwamba kina udhaifu, unahitaji utumie akili. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Sasa unaweza ukaenda mahali, unaweza ukafika nyumbani kwa wale ambao wameoa, umechoka, una stresi za kazini, una mambo kichwani yamejaa, unafika nataka akueleze kitu kilichotokea saa moja usiku, anaanza tangu alipoamka. Tumsifu Yesu Kristo. Unahitaji akili ya kupambanua kwamba okay, nivumilie kupoteza dakika 20 kumsikiliza au ni mjibu tusiongee siku mbili. Unahitaji tu akili. Tumsifu Yesu Kristo. Unahitaji tu akili ya kupambanua kwamba nikimkatiza hapa nisimsikilize, maumivu atakayeingia hapo ndani, siku mbili hatutakuwa na amani. Lazima ujue gharama ya kutokuwa na amani siku mbili na gharama ya kusikiliza dakika 20. Sababu akimaliza kueleza ndo amepona, hata kama aliumia ndo amepona. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa unahitaji akili. Ndio maana tunasema kaeni nao kwa akili na kumpa heshima kama chombo kidhaifu. Maana yake nini? Kuna sehemu ya kama udhaifu wake ni kujieleza ili apate heshima. Lazima uwe na uvumilivu wa kusikiliza. Pa kunyamaza unyamaze, pa kuitikia uitikie, pa kuuliza swali uulize. Shangilia anajieleza hapa, anamaza mbona hujaniuliza chochote. Haleluya. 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 Tumsifu Yesu Kristo. Na tayari kimeshakuwa kikwazo kwake, hana amani tena na anaweza asieleze tena. Sasa kuna mali alitegemea uulize na hujaulize. Tumsifu Yesu Kristo. Kulea mtoto wa kike kunahitaji akili nyingi kuliko kulea mtoto wa kiume. Mimi nalea mabinti wengi ambao niko nao karibu na walea kiroho. Kuna mmoja niliwahi kumsikiliza, nafikiri ilikuwa ni Amos, aliongea masaa 4:30. Unajua masaa 4 unasikiliza mtu mmoja, 4:30 anaongea tu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini alivyomaliza, alipona mahali ambapo amewahi kuhudumiwa mwaka hajapona. Sasa nyingine anaeleza, anaweka breki, analia nusu saa, anaanza tena. Anaeleza tena, anafika mahali, analia robo saa, anaeleza tena. Akimaliza kueleza na uchungu umeisha. Hayo ndio mkatizo kambia, hayo sema tu shida ulionayo. Unamhudumia anaondoka na uchungu wake. Chenye uzaifu huhitaji kuwa rohoni tu, unahitaji kuwa na kwenye akili pia. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. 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 Ndio maana nasema ishini na kwa akili. Najaribu kuonyesha nini? Unavyopaswa kutumia akili. Sasa kuna vurugu nyingine na unazo kwa sababu tu ya umeamua kuweka akili pembeni. Hujahesabu gharama. Saa nyingine unasafiri, kama sisi tunasafiri kila wakati, unakaa mahali wiki tatu, wiki mbili, siku kumi, kila siku unaongea kwenye simu, anakueleza kila siku kilichotokea, kila siku kilichotokea. Kwa ukija ni kana kwamba haukuondoka. Sababu unaelewa kila kilichotokea tangu ulipoondoka mpaka unaporudi. Na ukifika anaanza mwenye. Asa unakazana tu, haya situlisha ongea kwenye simu, sawa.